الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي السبيل الوحيد المنقذ صاحبه من النار يوم القيامة. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, nawahusieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ifahamike ya kwamba hakuna njia pekee ya kuweza kuokoka mja mbele za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ila ajikite katika zumratul muttaqin, kundi la wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tupo mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, ambapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akituafikia aljumaa ijayo, huenda tukawa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hutuba yetu leo fupi, unwani yake ni kama ifuatayo: kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. As-sualu liljamii, swali hili lamhusu kila mmoja, kila ambaye anafahamu kwamba yeye Muislamu, basi swali hili aliweke nusba ainaihi, mbele ya macho yake. Kaifa tastakbilu shahra Ramadhan, mwezi wa Ramadhani utaupokea namna gani? Yambaghi lilmuslim, yatakiwa kwa Muislamu, alla yufarta fi mawasil taat, asifanye taksiri yoyote katika misimu ya taat. Wa an yakuna min as-sabiqina ilaiha, Muislamu atakiwa katika mawasimul khairat, misimu ya kheri inapofika, atakiwa yeye awe ndio wa kwanza wenye kutangulia katika kufanya ya kheri. Wa minal mutanafisina fiha, atakiwa yeye Muislamu katika mawasimu ya kheri awe anashindana katika mawasimu ya kheri kufanya ya kheri. Sasa msimu wa kheri unakuja wa Ramadhani. Kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, vipi tutaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mgeni, ameshinda wageni wote ambao wajua wewe. Ni mgeni ambaye ametoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na siku zote huwa mtu anatukuzwa au huwa mtu anaandaliwa kulingana na heshima ya yule mtu. Mwezi huu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, umetoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni msimu katika misimu ya khairat. Fakaifa nastakbiluhu, vipi tutaupokea mwezi huu? Tumejiandaa vipi? Kila mtu ajua namna alivyojiandaa na huu mwezi. Kuna wengine wamejiandaa kukusanya aina ya vyakula, kwa kuwa wao wamefahamu kwamba huu ni mwezi wa kula. Kuna wengine wamejiandaa kwa kuandaa aina ya michezo, kwa kuwa wamefahamu kwamba huu ni mwezi wa michezo. Je, hawa watu wako sawa? Kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, tutazungumza vitu viwili ambavyo ni muhimu sana
ambavyo hivyo tunaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia vitu hivyo viwili. Cha kwanza, ad-du'a, kuomba dua, bi ay yablughaka Allahu fi shahr Ramadhan. Kwanza kuomba dua, Muislamu hapo ulipo, waomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa anta fi sihhatin wa afia, uombe dua Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wewe uko na afya na siha, hatta tanshut fi ibadati llah, ili uweze kuwa na siha nzuri na afya nzuri, uweze kuwa na nishati katika ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni siyam, ikiwa ni qiyam, ikiwa ni adhkar. Lazima uombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa kila inapoingia Rajab asema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa balighna Ramadhan, na tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, ikiwa leo ni mwezi 25 kama sijakosea, kufika Ramadhani mbele ni siku nyingi sana, bali kufika kesho ni siku nyingi sana. Wangapi ndugu zangu tulikuwa tuko nao mwaka jana hapa? Wangapi tulikuwa tumeswali nao tarawehi mwaka jana hapa? Leo hatunao. Wewe omba dua muda huu Mungu akufikishe Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni mawasimul khairati, ni katika misimu ya kheri. Kuifikia misimu hiyo ni katika neema kubwa sana. Kwa hiyo hivi sasa muombe Mwenyezi Mungu akufikishe Ramadhani. Kuna watu tuliswali nao hapa tarawehe, tukafunga nao Ramadhani, tukaimaliza Ramadhani, lakini leo hatunao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakhitari wale. Wewe na mimi hatujui Ramadhani tutaifika ama hatutoifika, na pia hatujui kama tumeifika. Je, tutaifika hali ya kuwa tuko wazima kama tulivyo hivi sasa? Kuna ambao mwaka jana walitamani mwezi wa Ramadhani uingie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa taufiki wakaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu akawapa maradhi na mitihani, hawakuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukiwa una siha na afya vizuri, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakuna neema kubwa kama neema hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ad-du'a bi an yablughaka Allah, Mwenyezi Mungu akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa anta fi sihhatin wa afia. Na hivi ndio kana salafuna salih, ndivyo walivyokuwa watu wema waliopita. Walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wana afya, na vile vile wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote wanayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu ayakubalie. Jambo la pili na ndio jambo la mwisho, ashukuru walhamdu ala bulughihi, kushukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuweza kufikia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyosema ni mawasim, ni misimu ya khairati. Mwenyezi Mungu akakuchunga wewe akakuingiza ndani ya misimu ile. Hakuna neema kubwa kama neema ile, hakuna. Kama alivyosema al-Imam an-Nawawi fil azkar, i'lamu, anasema i'lamu, jua, fahamu mwanadamu, annahu, kwamba yustahabu liman tajaddadat lahu ni'matu, husuniwa kwa mtu ambaye zimejurudia sana kwake neema. Yustahabu liman tajaddadat lahu ni'matu, husuniwa kwa mtu ambaye zimejurudia kwake neema. Dhahiratun, neema za wazi wazi, au indafa'at anhu naqamatun dhahiratan, au yameondoka matatizo kwake yeye, matatizo ya wazi wazi yamemuondoka. Mtu huyu husuniwa an yasjuda shukran lillah, asuniwa
amshukuru Mwenyezi Mungu, asujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au yusni bima huwa ahluhu. Wa inna min akbari ni'ami llah ala al-abdi, na hakika neema kubwa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mja wake, tawfiqahu lit-ta'a, ni kumwafikisha kwake Mwenyezi Mungu mja yule kufanya taa. Ukijiona wewe wafanya taa, waswali, wafunga, wafanya hija, wafanya kadha, hiyo ni neema kubwa, sio kama akili yako. Hapana, sio akili yako, ni neema min Allah, ni neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu shekhe, kuna watu nje huko wala hawana haja na Mungu, wana akili na wana madigrii kweli kweli, lakini bado hawajamtambua Mungu, bado kabisa hawajui Mungu anastahiki kufanywa nini. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kukuwafikisha ukawa wamtii Mwenyezi Mungu, wafanya taa na ukaingia katika mawasimul khairati, shekhe, hiyo ni taufiki ya Mungu. Kaa sana ushukuru, na kesha umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akupe husnul khatima katika hali hiyo hiyo. Lakini ukawa katika neema yoyote ile ukawa hutambui thamani ya neema, umehasirika. Idha kunta fi ni'matin faraaha fa innal ma'siyata tuzilu an-na'am, ukiwa katika neema yoyote basi ile neema ichunge. Ukiwa katika neema ya afya, tambua afya yatakiwa ufanyie nini, kwa sababu fa innal ma'siyata, kwa sababu maasi unayoyafanya kwa kuwa wewe ni kijana, kwa kuwa wewe una afya, tuzilu an-na'am, maasi hayo yataondoa neema hiyo ya afya. Kwa hiyo hakuna neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mja wake kama Mwenyezi Mungu kumwafikisha mja wake kuingia katika misimu ya khairati wal ibada. Famujarrad dukhuli Ramadhan ala almuslim, kule kuingia Ramadhani kwa Muislamu, wa huwa fi sihhati jadid, na yeye yupo katika siha, yani Ramadhani yaingia alafu wewe una afya vizuri, ni'matun adhimatun, hiyo ni neema kubwa. Ramadhani yaingia kisha afya yako iko nzuri kabisa, uko vizuri kabisa, hiyo ni neema kubwa. Yapasa umshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo. Hayo mambo mawili, mambo mengi sana ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia mtu ujivue na uliokuwa nayo katika mambo mabaya, mambo ambayo hayampendezeshi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Muislamu watakiwa uyaache, utambue kwamba wewe waelekea katika shahru tauba, mwezi wa tauba. Ukiwa hutosamehewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watarajia mwezi gani utasamehewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kuanzia leo jivue na uliokuwa nayo katika ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe waelekea katika msimu wa kheri, shahru tauba, mwezi wa tauba. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuupokee uzuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu vile vile atuwafikie nafahati zake na baraka zake tuzipate mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan bisalamati ya rabbal alamin. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. قولوا جميعا: أستغفر الله. الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون.
اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن الصبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مكتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.